Ulimwengu wa muziki. Ulimwengu wa muziki. Karibu katika kipindi cha kupendwa cha ulimwengu wa muziki. Leo tutakuwa na msanii wa kike, msanii chipukizi ambaye anafanya muziki wa rap. Sara Kim ni mmoja kati ya wasanii wachanga wa kike ambao wamepania kuja kuleta mapinduzi ya muziki wa kizazi kipya kwa upande wa rap na kuupeleka muziki huu kimataifa zaidi. Leo tutamuona Sara Kim akiwa jikoni tayari kabisa kutengeneza moja kati ya nyimbo zake katika studio za Flexible Music. Ungana nami Yohana Mkuchu maarufu kama mbatizaji sauti ya nyikani kuona ni nini alichokifanya Sara Kim katika studio za Flexible Music zilizopo Sinza Lego. Sana. Na usio. Yeah. Mwende rakati zinasonga. Yeah, kama kawaida. Wa, tupo, karibu. Asante. Kiti kwa hapo bana. Peshi. Na naona. Tupo hapo, sinajua. Naona. Meo ni ile tunajua. Kama kawaida hapo. Baada Sara Kim kukaribishwa studio na producer Awesome, akasema kile kilichompeleka katika studio za Flexible Music. Sasa kama tulivyoongea. Yeah. Kwenye simu. Yeah, okay. Ile ngoma ndio kufanya sasa. Ah, ndio idea ulinitumia? Yeah. Kali Sara, hebu sikie mimi. Hebu nipe lazima. Sasa kidogo ni yale. Yeah. Muziki kazi ya kanisa, malipo yake kwaya, na siku kikutoso na kuacha kadu Dubai. Leo Vanessa yuko juu ya nakaya, Monde napiga pesa nzo atakia uchoka mbaya. Na jamini mi naweza na bongo ndokali wao, na pumzi kama iweza na punch za paki yao. Chata, kacha kama Jody Malechela, 666 number like Nelson Mandela. Ngapuli la wawezaje hayo mambo, mikitambo nakalisha tu matembo. Ibran. Ah, kali. Yeah. Kali, idea nzuri. Nasema nini, kadu Dubai. Kali sana. Kali. Kali ya. Poa, mbache. Na sasa ukafika wakati wa producer Awesome kuweza kutengeneza beats baada ya Sara Kim kumpa idea yake. Mpendo. Kika za kanisa, malipo yake kwae. Producer Awesome akiendelea kutengeneza beat, ukawa muda mwafaka kwa Sara Kim kuweka mashairi yake vizuri. Mm-hmm.
Sarah Kim akajaribu kuona kama kila alichokitengeneza producer Awesome kinaendana na mashairi yake. Hebu msikie. Sasa ni wakati wa Sarah Kim kuingiza sauti. Sarah Kim ya. Awesome. Ya. Mziki kaza kanisa, malipo yake kwaya, na siku kikutosa na kuacha kadi mbaya. Leo Vanessa yupo juu ya nakaya, mode napiga pesa nzota kea uchoka mbaya, na jamini mina weza na vongo ndonkali wao, na pumzi kama ibweza na punch za paki yao. Chata, kata kama Johnny Malechela, 666 number like Nelson Mandela. Gapuli la wawezaje hayo mambo, mikitambo nakalisha tumatembo. Maisha miba sinandala kama mpoto, kulala bila kula zote kwangu changamoto. Sipiti njia mini mekuja kukaa, moyo wangu mweupe hauna rangi ya mkaa. Badili dini mina chenja di kabila, na wakiuliza vipi mina jibu tatu bila. Ah, ok, po. Mambo ni nini? Tambo po. Kwaya. Dudubaya. Yanakaya. Choka mbaya. Dokali wao. Dapaki yao. Kama Johnny Malechela. Nelson Mandela. Hayo mambo. Tumatembo. Kama mpoto, changamoto, kukaa, yamkaa, hadi kabila, tatu bila. Fresh, eh? Ya, yeah, fresh sana, mtisha. Ah, sakura sina kwaji hapa mzee, type yao, size yao, swini na nini, kibabe. Kibabe sana, awezi kupiga. I'm gonna skip this ya kwanza kwa. Sarah Kim ya. Awesome. Ziki kaza kanisa, malipo yake kwaya. Na siku kikutosa na kwacha kati baya. Leo Vanessa nipo juu ya nakaya. Monde na piga pesa mzota kia uchoka mbaya. Na jamini mina kweza na bongo dokari wao. Na pumzi kama igweza na punch za kaki yao. Chaka, kata kama John Malechela. Six number like Nelson Mandela. Kapuli na wapozaje hayo mambo. Miki tambo na kalisha tumatembo. Maisha mipa sinadara kama mpoto. Lala bila kula zote kwangu changamoto.
Producer Awesome akaandika chorus ya wimbo huo na hivi ndivyo ilivyokuwa. Pandie nisio sezea nene taipia na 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 imekula kwa u wanapima mira pista chifedali siyo krista wanapima mira pista chifedali siyo krista nisio taipia nisio sezea wambie nisio taipia wambie nisio sezea Lakini haitokuwa vyema kama tusipongea mawili matatu na Sarah Kim. Naitwa Sarah Kim, ni msanii wa rap, ame rapper. Nimerekodi ngoma yangu Flexible Music Entertainment Studios. Ngoma yangu inaitwa Sio Size Yao. Nawaambia mimi sio size yao, mimi sio type yao. Sio time yao inakula kwao hivyo yani. Na nimefanya na producer anaitwa Awesome hapo hapo Flexible na natarajia kufanya video soon. Kwa hiyo ngoma yangu nitaiachia moja kwa moja na video. Wanione, wanisikie. Sarah Kim, hebu tuambie ni aina gani ya muziki unayoifanya? Bongo flavor ama hip hop? Unajua Bongo flavor manake flavor za bongo. Kwa hiyo ndani ya Bongo flavor kuna aina mbalimbali za muziki, afro pop, hip hop na mingine mingi. Kwa hiyo mimi nafanya flavor za bongo lakini nafanya hip hop ambayo iko ndani ya flavor za bongo. Ni nini hasa kilichokuvutia hadi kufanya muziki huu wa hip hop? Mimi nimeamua kufanya hip hop kwa sababu naipenda hip hop. Unajua watu wengi wanachukulia kwamba muziki wa hip hop ni mgumu. Ndio maana nasema watu wa kike wengi hawapendi kufanya hip hop. Lakini mimi nafanya hip hop kwa sababu naipenda na feel. Huo ndio aina ya muziki ambao naupenda kufanya, napenda kusikiliza. Ivo. Swali la mwisho kabisa kwa Sarah Kim, tungependa kujua ni lini umeanza kufanya muziki? Nimeanza kuimba toka nikiwa mdogo. Muziki ni kitu ambacho nakipenda, ni sehemu ya maisha yangu. Social days za school zile kuperform nilikuwa sikosekani yani. Watu usiponiona jukwani wanasema, "Ah, Sarah yuko wapi? Hatujaelewa leo imeishaje."